ya heshima ile ambaye mliumpa ndugu yangu Mheshimiwa Nasir kwa kumchagua kuwa gavana wa pili wa Mombasa. Ya pili, kazi sasa iendelee kutoka mahali ambaye ilifika. Yangu kwa ndugu yangu Nasir, Mheshimiwa Joho alifanya kazi kubwa. Ukitazama kama ni kwa idara ya afya, alifanya kazi ambaye iliweka Mombasa mbele. Na ni historia kubwa. Mimi nakuomba ndugu yangu uendelee na hiyo hiyo kazi, mshikane na wanabiashara wote wa Mombasa ili muweze kusaidia wanyonge ambao wako hapa. Ya pili, mimi nataka tu kufuatilia mahali ambaye ndugu yangu Joho amezungumzia. Sisi si watu wa kutishwa. Sisi ni watu wa kusema ukweli. Na unajua mwanaume ukufa siku moja, ule muoga anakufa miaka vifo 20 ama namna gani? Na ndio wanasema kuwa katika upinzani si makosa. Na tutaweza kuyachambua mambo vizuri. Na mimi nataka kuwakumbusha hawa watu wa UDA, acha niwaeleze ukweli. Kuna serikali ina tatu. Kuna mahakama, kuna bunge na kuna executive. Mimi niko hapa kama Ledama Olekina, mimi niko katika serikali ya ubunge. Na mimi hapo ndafanya kazi yangu vizuri, ndachunguza bunge ya taifa, ndafanya kazi yangu, ndahakikisha kwamba executive imetii order. Kwa sababu kuna kitu inaitwa separation of powers, na hiyo ndio kazi tutafanya. Wananchi wote sisi tuangalia siku za usoni ili tuweze pia si kusimama na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepita njia mpya. Ndugu yangu Joe akizungumza hapa kuhusu siku za usoni, sisi kazi yetu ile yote ambayo tunafanya ni kuangalia mbele ili Wakenya wote na Kenya tuhami fanye Kenya mnataka kufanya. Asante sana watu wa Mombasa.